Mtume Hashima ametufikia na sisi Islama tumempokea. Mtume Hashima ametufikia na sisi Islama tumempokea. Muhammad, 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 sallallahu alayhi wa sallam. Ameletwa kwa dalili kutoka kwa kijalia, yapasa tumkubali kwa anayotuitia. Kaondosha idhilali, hadhi akatuletea, na neema mbalimbali zikawaza tushukia. Muhammad, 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 sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, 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 sallallahu alayhi wa sallam. Sijui niseme nini kuhusu tumwa nabia, nampenda kwa yakini, Mola anashuhudia. Mapenzi yake moyoni haiba yaniletea, wallahi tumwa amini, kwake mimi ni fidia. Muhammad, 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 sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, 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 sallallahu alayhi wa sallam. Katufunza yalo mema, kheri akatuhusia, na pia akasimama maovu kuyakemea. Na hata tabia njema katufundisha nabia, ili tuishi salama hapa katika dunia. Kheri zilitufinika hapo alipotujia, dhuluma ikatoweka, adala ikaenea, watu walifurahika kwa kuzaliwa nabia, watu walifurahika kwa kuzaliwa nabia. Muhammad, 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 sallallahu alayhi wa sallam.